I'm back. Don't forget to subscribe. For sure, you won't be disappointed. TV mimi ni Bobisco Enoch. Leo tutakwenda kuangalia jinsi ya kutengeneza Dutch roof au almaarufu kama roof vent ambayo tumezoea kuita, na muonekano wa hiyo Dutch roof ni kama hivyo unavyoona kwenye screen yako. Na kwa leo tutakwenda kutumia AutoCAD 19. So tufuatane moja kwa moja ili uone jinsi gani tunaweza tukaachieve hiyo Dutch roof au roof vent kama unavyoiona kwenye screen yako, kwa njia ambayo ni rahisi, ambayo haihitaji ku split roof, just tuta duplicate ile roof mara mbili, and so on. I'll go to show you. Welcome. Yeah, na tukiwa kwenye AutoCAD 19 kwenye preview unayoiona kwenye screen yako, na moja kwa moja nikiwa nimeactivate roof plan kama unavyoona kwenye story pale pembeni. Na nitakachokwenda kufanya ni nikiwa kwenye roof plan kama unavyoona, nita click kwenye ile roof husika na nitakwenda ku drag copy control shift d, like so, na nitaiduplicate hiyo roof na kuileta pembeni kama unavyoona. Na nitakachokwenda kufanya sasa hivi ni kuisplit hiyo roof into single plane roofs. Nitakwenda ku right click, then nitakwenda ku pick option ambayo inasema split into single plane roofs kama unavyoona kwenye hii menu, kwenye hiyo list. Nita click hapo. Hayo maelezo ya warning, don't care about them, just click kwenye split anyway. Na so far nikienda ku click kwenye hii roof tena, utakwenda ku notice nodes ambazo zinaonekana kama doti za kijani. Hiyo ina imply kwamba hiyo roof iko tayari splitted but iko group. So naweza nika freeze group kwa kubonyeza alt g. Yeah, like so. So nitakachokwenda kudeal nacho ni hii plane hapa. Na baada ya kufanya hivyo, so right now twende moja kwa moja kwenye roof plane ambayo tunataka kuitumia kama roof ya jengo ambayo tunataka kuweka Dutch. So moja kwa moja nitakwenda ku click kwenye hii roof ambayo ninakwenda kuitumia kwenye mchoro wangu, na nitakachokwenda kufanya as previous nilivyo instruct kwenye previous tutorial ya kutengeneza gable. So nitakwenda kufanya gable kwenye hii roof hapa. So nitakachokwenda kufanya, nitakwenda kwenye midspan kama kawaida, nita click kwenye midspan. Oh sorry, I have to move this line. Yeah, nita click kwenye hii roof na nita click kwenye hii midspan. Na baada ya ku click hapo kwenye hii command box, nitakwenda kuselect custom plane setting. Na baada ya ku activate hiyo moja kwa moja, nitakwenda ku click kwenye gable. Yeah, like so. And boom. Yeah, tumepata gable yetu, like so. So right now nitakachokwenda kufanya tena ni ku pick hii plane hapa na nita move mpaka hapa, and so on. Nitakachokwenda kufanya ni ku simply nitakwenda kuifanya hiyo vent kama nilivyoelezea pale awali. So right now nitakachokwenda kufanya ni ku drag hii plane pembeni kidogo, control D kwenye keyboard, then I move up this extent kwanza, and hamna tena nitakachokwenda kufanya kwenye hii roof, na kazi ya hii roof imekwisha. Nitakwenda kudelete hapo baadaye kidogo. So right now nitakachokwenda kufanya ni kuikata hiyo plane ya hapo juu kwa kuislice, lakini before slicing inabidi niwe nimejua kwamba nitakwenda kutumia ile vent itakuwa ya ukubwa gani. So moja kwa moja nitakwenda kwenye hii toolbox hapa na kutafuta line
na nitakapo click kwenye line nita click hapa juu like so yeah, na nitakwenda ku drag line kwa extent ambayo nataka vent yangu iwe yeah. Control D tena nita drag, nataka vent yangu i extend kwa 1500 like so, nitakwenda ku hit enter kwenye keyboard like so. So hiyo ndio demarcation kwamba hiyo plane nitakwenda kuikata to that extent of that line. So nita click tena kwenye hii roof plane kama unavyoona kwenye screen yako, nitakwenda ku activate split, na nikisha click kwenye split nita click kwenye intersection ya line na hiyo roof plane like so. Okay, then nita drag hiyo line. Nikiwa nime drag hiyo line nitakuwa nime hold shift kwenye keyboard yangu, then nita click, alafu nitachagua direction ya cut like so. So hiyo piece ambayo iko highlighted kwa green ndio piece ambayo nimeikata na nakwenda kuifuta kwa kuplace delete kwenye keyboard yangu yeah. Boom. Done. So nitakachokwenda kufanya right now ni kuidrag hiyo roof na kwenda kuiplace kwenye its rightful place ambayo nataka nitoe hiyo dash or vent. So right now nitakachokwenda kufanya ni ku tena control D, nita drag kwenye hii kona na nita fix hiyo kona kwenye hii kona yeah, as you see muda wangu. So right now nitakachokwenda kufanya tena ni kwenda ku crop hiyo roof, hii roof into that plane. Na kuhusu hii roof pembeni ambayo nimekwenda kui nilikuwa nimeduplicate, kwa sasa haina kazi tena, nitakwenda kui highlight kama hivi na nita place delete kwa sababu sitaitumia tena, kazi yake imekwisha. Okay, now nitakwenda kufanya I want to view this process in 3D so my people you can understand easy. So nita drag marquee like so na nita click hapo, na baada ya ku drag hiyo marquee nitakwenda ku plus sorry nitakwenda ku place F5 kwenye keyboard yeah like so, na nimeshapata preview yangu kama unavyoona kwenye screen. Oh sorry, don't mind about the material roof covering yeah like so. Nitakachokwenda kufanya sasa ni ku select hii roof hiyo plane, nitakwenda ku right click na nitakwenda ku pick connect kwenye hiyo list, na baada ya kwenda connect nitakwenda kwenye solid elements, solid element operation like so yeah. Na hiyo itakwenda ku activate hii box, imepop hiyo box ambayo imeandikwa solid element operation pale juu. So nitakachokwenda kufanya right now ni ku activate, yani ku select hiyo roof plane kama target element, na utaona ime display number ya target hiyo hapa. Oh sorry, nitakwenda yeah, nitakwenda ku select hiyo kama target, na nitakachokwenda kufanya tena ni ku select hiyo roof plane ndogo hapa chini na nitakwenda ku make iwe kama operator. So nikiklik hapa utakwenda kuona number of operators ni 1, na nilicho select pale kilikuwa ni kimoja na target ni moja like so. And nitakachokwenda kufanya ni kuchagua aina ya operation na kwenda kuoperate. Operation nitakakwenda kuifanya ni upward extrusion yeah, nitakwenda ku click kwenye hii choose operation na nitakwenda kuchagua subtract with upward extrusion yeah like so, na nitakachokwenda kumalizia ni kubonyeza execute. Boom. Ha! Yeah, kama unavyoona tumeshapata ile roof vent yetu, na nitakachokwenda kufanya sasa hivi ni kuenda kuziba hiyo vent kama unavyoona kwenye illustration ya hiyo picha niliyoweka hapo kulia yeah like so. So nitakachokwenda kufanya ni kurudi tena plan, tarudi plan, na unavyoona sasa hivi ile kitu roof imekwenda kuchange, zile roof mbili zime intersect as if that nilichora hiyo roof kama
roof moja, lakini of which nimecombine roof mbili, roof plane na roof nyingine ya kama ulivyoona pale awali. So right now nitakachokwenda kufanya tena ni kwenda kwenye design, nitakwenda kwenye object. Na baada ya kwenda kwenye object nitakwenda ku type pale kwenye search, nitaandika ruler. Yeah, na baada ya ruler ku search na kuniletea hizo option, nitakwenda ku pick this option and sita baada ku set materials zote, of which this is your task. I think you can custom to be whatever you want it to be, a material for any color, and I am going to hit OK kwenye keyboard yangu, na nitakachokwenda kufanya ni kuclick hapa, yeah, like so. Na baada ya kuclick hapo nitakwenda ku stretch hii plane, control D kwanza, na nitakwenda ku fix into this corner, na nitaclick hapa ku stretch into a required size kama unavyoona mdau wangu. So nakachokwenda kufanyika sasa hivi, nitakwenda tena ku place 5 since nilikuwa na ile marquee, still marquee, I mean global marquee inaendelea kucirculate kwenye screen as unavyoona hapo, nita place F5 kwenye keyboard. Yeah, like so. Na madhumuni ya kuja kwenye 3D ni kufanya niweze kuiona hii plane, hii louver niyo assign pale mwanzo. So nita click na nita place control D like so, na nita drag into required elevation. Yeah, hapa I think it's enough. Na kumbuka nime hold shift kwenye keyboard yangu ili niweze kuidrag into elevation, I mean into Z axis, kama unavyoona ile demarcation ya njano. Nita click hapo, na baada ya kuclick pale, right now nitakachokwenda kufanya ni as usual, nitakwenda kuitrim hiyo louver, na kuitrim nitatumia solid element operation, na window ya solid element inaendelea ku exist on my drag light here, on my light side, on the right of the screen. So na nitakachokwenda kufanya ni kupick hiyo louver ambayo iko selected hapa kama target, na nitakwenda kuselect roof plane hii hapa ambayo ni kubwa, na nitakwenda kuset kama operator. Yeah, like so. And extrusion same as you previous one, kwamba tunachagua operation ya subtraction, I mean subtraction, tutachagua upward subtraction kama unavyoona kwenye screen yako. So right now tutakachokwenda kumalizia ni kuplace execute. Yeah, as you can see nimeshamaliza na nimeitrim ile plane, na ili uione vizuri, let's say nakwenda kuchange material ya hizi roof. Change the material, control T kwenye keyboard, takwenda kuactivate this one and this one. Na if you want to change the material from French red, or you can change to maybe French brown, and then click OK. Yeah, now we can see it clearly. Here's our louver, and louver iko kwenye Dutch or vent roof kama unavyoona kwenye screen yako. So hiyo ndiyo njia rahisi ya kupata Dutch roof kwenye roof yako kama nilivyoelezea hapo awali. So usichoke kufuatana nami kwenye tutorial zijazo. Mpaka kufika hapa, tumefika mwisho wa hii tutorial, na mwisho tutorial hii ndio mwanzo wa tutorial zingine zinazofuata. Nikusii mdau wangu Uswazi Talented TV, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, na pia kama una maoni yoyote, maswali, unataka kurequest tutorial nyingine ambayo itataka kufuata kwenye kipindi chetu cha Uswazi Talented TV, usisite kuandika kwenye comment section hapo kwenye YouTube channel yangu au kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook na mingineyo. Like so.
Chao.